Karibu sana katika channel hii ya Lini Media, ni sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa mbalimbali ambazo zitatokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tutaangazia mchezo Simba vs US Gendarmerie kutoka pale nchini Niger, ambapo Simba wameshasafiri na wameshafika huko nchini Niger, na sasa wako tayari kucheza mchezo huu ambao unachezwa muda mfupi ujao, yatakuwa majira saa moja katika saa za Afrika ya Mashariki pia na Afrika ya Kati. Kwa hiyo Simba itacheza mchezo huu, lakini ukiachana mchezo wa Simba ambao pia tutauangazia siku ya leo, kuna michezo mingine ambayo itachezwa. Kwa ujumla ni michezo nane, na michezo hiyo kama unavyoweza kuiona mchezo ni kama ifuatavyo. Zanaco wao watacheza mchezo na Piramidi. Mchezo utakuwa saa 10 majira ya saa 10 ambapo ni muda wa Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia Otoyo hawa ni kutoka Kongo na watacheza pia na Cotton Sport majira ya saa 10. Pia kutakuwa na mchezo kati Ali Ittihad, wao watacheza na Orlando Pirates kutoka South Africa. Mchezo huu utakuwa majira saa moja. Mchezo mwingine kama nilivyokuambia utakuwa mchezo kati ASEC Mimosas vs Mekane nchini Morocco, ambao ASEC hawa kutoka Ivory Coast wanacheza na Simba, naweza kufunga bao 3-1. Lakini pia kuna mchezo mwingine kati Ali Misri, wao watacheza na TP Mazembe majira saa moja. Mchezo mwingine utakuwa kati Ali Tripoli, wao watacheza na CS Sfaxien. Na mchezo wa mwisho utakuwa Jesora watacheza na Leopard. Hiyo ndio mchezo wa mwisho kwa siku ya leo. Sasa ukiachana michezo hiyo, tujikumbushe kuona matokeo ya mechi zilizopita. Kwanza katika kombe hili la CAF Confederation Cup, ambapo mchezo huo ilichezwa weekend iliyopita siku ya Jumapili kama ya leo tarehe 13 Februari, ambapo michezo hiyo kama ifuatavyo. TP Mazembe wao walicheza mchezo na Otoyo de Oyo, ambapo waliweza kushinda bao 1-0 mchezo huo. Lakini pia Cotton Sport wao walicheza na Al Misri kutoka pale nchini Misri, ambapo wao walitoka draw ya kutokufungana. Mchezo mwingine ulikuwepo kati ya Simba walicheza na ASEC Mimosas kama nilivyokuambia hapo awali, ambapo Simba walishinda mchezo huo bao 3-1. Mchezo mwingine ulikuwepo kati ya Pyramid kutoka pale nchini Misri, ambao walicheza Al Hilal Tripoli kutoka pale nchini Libya, na Pyramid waliweza kushinda mchezo huo. Mchezo mwingine ulikuwepo kati ya Orlando Pirates, ambao wao walicheza mchezo na JS Soura, ambapo Pirates waliweza kushinda mchezo huo kwa bao 2-0. Mchezo wa mwisho, mchezo mwingine na ulichezwa majira ya usiku, ulikuwepo kati ya CS Sfaxien walicheza na Zanaco kutoka Zambia, lakini Sfaxien waliweza kumtandika Zanaco bao 1-0. Na mchezo wa mwisho ulikuwepo mchezo kati ya RS Berkane, ambao wao walicheza na US Gendarmerie, ambao wanacheza na Simba leo, na Berkane waliweza kumtundika bao 5-3 US Gendarmerie katika mchezo huo ambao umepita. Kwa hiyo haya ni matokeo ya mchezo ambao michezo ambayo imepita, ilikuwa michezo nane katika weekend iliyopita tarehe 13 Februari mwezi huu. Kwa hiyo kulikuwa na michezo nane, na leo pia kutakuwa na michezo nane kama nilivyokutajia hapo awali, unavyoweza kuona hapa michezo nane hiyo ambayo itachezwa katika viwanja mbalimbali. Sasa sisi leo tunatizama zaidi mchezo wa Simba, ambapo tutakwenda kuangalia mchezo wa Simba ambao watacheza na ASEC Mimosas. ASEC Mimosas kutoka pale nchini Niger. Sasa tunaangalia katika mechi tano zilizopita hawa US Gendarmerie ambao wao wameshinda mchezo mmoja katika mechi tano zilizopita, huku wakifungwa michezo mitatu wakitoa draw moja. Huku Simba katika michezo mitano katika mashindano yote yeye akishinda michezo mitatu akifungwa mchezo mmoja akidraw mchezo mmoja. Sasa tunakwenda kuangazia michezo hiyo, ni michezo gani ambayo yeye kafungwa na ni michezo gani ambaye amedraw. Sasa hiyo ni kitu ambacho unaweza kutizama pale. Sasa tunaanza na timu ya US Gendarmerie ambao wao ndio wenyeji wa mchezo huu wa leo, tuweze kuona ni mechi gani ambazo waliweza kushinda, mechi gani walicheza na nani, na walishinda katika uwanja gani. Sasa kama unavyoona data zetu zinatuletea hapa, mechi ya mwisho wao US Gendarmerie walicheza nilikuwa ni kombe la club bingwa, ambapo kombe la shirikisho, ambapo waliweza kupigwa bao 5-3 na Berkane kutoka pale nchini Morocco. Lakini kabla ya hapo walicheza mchezo na Moti Mapembe. Moti Mapembe ilikuwepo likafu kombe la shirikisho pia, ambapo waliweza kufungwa bao 1-0. Baada ya hapo pia, kabla ya hapo walicheza na Moti Mapembe tena, ambapo waliweza kushinda bao 2-0, ambapo ndio imesababishia sawa kuweza kusonga mbele katika kombe hili. Lakini nyuma pia katika ligi ya CAF Champions League kabla hajashushwa, manake hizi timu zimetoka katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, aliweza kufungwa bao 6 na Al Hilal, mabingwa hawa mara nyingi wa kombe hilo.
kutoka pale nchini Misri, na pia walifungwa mchezo wa kwanza katika kombe hilo, walifungwa goli moja, walitoka draw ya moja moja, lakini mchezo uliofuata ila wakiwa nyumbani kwao waliwatundika mabao sita kwa moja. Kwa hiyo ndio maana wakaja wakashuka katika kombe la shirikisho wakitokea kule klabu bingwa. Lakini kabla ya hapo kulikuwa na michezo mingine pia, walicheza na Le Message Ngozi, walicheza na hao Le Message Ngozi ambapo waliweza kushinda US Gendarmerie goli moja kwa sifuri. Lakini kabla ya hapo pia walicheza pia CAF pia Champions League Le Message Ngozi ambapo waliweza kushinda, waliweza kutoka draw ya kutokufungana. Kwa hivyo ukiweza ukiangalia ni kwamba hawa US Gendarmerie safari yao ya mpaka walipofikia ni kwamba walikwalify kama kawaida katika kombe la klabu bingwa, na katika hatua za mwanzoni zile waliweza kupangiwa timu ya la Message Ngozi, ambapo mchezo wa kwanza walitoka draw ya moja moja, mchezo wa pili wao waliweza kushinda bao moja kwa sifuri. Hapo ndo waliweza kupata tiketi ya kusonga mbele, na hapo kutonga mbele wakakutana na Al Hilal kutoka pale nchini Misri. Na walivyokutana mechi ya kwanza katoka draw kwa nyumbani kwao, walivyosafiri kutoka kwao Naija kwenda Misri waliweza kutundikwa bao sita sasa kwa moja. Sasa ndio kufanya safari yao katika kombe la klabu bingwa Afrika kuweza kuishia hapo na moja kwa moja kushuka katika kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo sasa katika kombe la shirikisho barani Afrika waliweza kucheza na kupangiwa na timu ya Mote Mapembe kutoka pale nchini Kongo, na waweza kushinda mchezo wa kwanza ulichezwa tarehe 28 Novemba 11 mwaka jana 2021, ambapo waliweza kushinda bao mbili kwa sifuri. Baada ya hapo wakacheza pia na Mote Mapembe, walicheza Mote Mapembe tena, waliweza kushinda bao moja kwa sifuri. Kwa jumla wakawa wamefunga magoli matatu katika michezo miwili. Sasa baada ya hapo ndo wakawa wamepangiwa sasa na katika wakapangiwa sasa katika kundi, wakaingia katika makundi moja kwa moja, ndo wakawa katika kundi la Bekane, Simba, ASEC Mimos ndo kundi lao. Sasa mchezo wa kwanza tu katika hilo kundi ameweza kupigwa goli tano kwa tatu, na sasa anakwenda kucheza na Simba mchezo ujao ambao ndo leo. Baada mchezo huo pia atacheza na ASEC Mimos akiwa nyumbani kwao tarehe 27 mwezi wa pili. Baada ya hapo atacheza na ASEC Mimos akiwa ugenini kombe la shirikisho. Baada ya hapo atacheza nyumbani kwake akiwa na Bekane. Kumbuka mechi ya kwanza na Bekane ili alicheza nyumbani kwa Bekane ambapo aliweza kufunga bao tano kwa tatu, na sasa mechi ya mwisho itachezwa tarehe 20 Machi ambapo atacheza akiwa nyumbani na Bekane, ndio utakuwa mchezo wake wa mwisho, na huo ndo mchezo ambao utaamua kama yeye asonge mbele ama la. Sasa tutizame Simba kidogo, na wao wametokea wapi. Tunaweza kuona Simba wao pia kuna michezo ambayo ilitoka. Kama ukiweza kuangalia pia kuna mechi ambazo Simba alitoka kama unavyoona hapo. Hizo ndo mechi za Simba zilizopita. Kwa sasa hatuna cha ziada, tukutane katika video zingine. Hii ni Lili Media, usisahau kusubscribe.